Wachache ambaga neema anaanzaga kuwasemesha kwenye ndoto. Anaanzaga kuwasemesha kwenye maono. Wako wachache wanaopewaga hiyo neema. Mmoja wapo aliyewahi kupewa hiyo neema alikuwa ni Yusufu. Yusufu alianzaga kuota ndoto. Yeye alianzaga kuota ndoto. Kwa hiyo ile kuota ndoto mwezi na nyota vinamuinamia, ile alipokuwa anaota ndoto kuna miganda imetokea, alafu mingine imeanguka wakwake umesimama. Of course lakini na yeye alikuwa anaota tu hizo ndoto, lakini alikuwa ajui kabisa kabisa ni nini kinatakiwa kufanya nini? Kutokea. Ajui kabisa nini kinatakiwa kutokea. Lakini alikuwa anaota tu hizo ndoto, anaota tu hizo ndoto. Na ndio maana alikuwa haoni shida kueleze kuambia ndugu zake ndoto anazofanya nini? Anazoota. Kilichokuwa kinamshangaza, kadri anavyowasimulia ndivyo wanavyomchukia. Hicho ndio kilikuwa kinamshangaza sana. Kwa nini mimi nikiwasimulia ndoto zangu wananichukia? Mbona wenyewe akiota wakisema hakuna mtu anahangaika? Wewe ndoto zako zinatafsiriwa haraka. Alafu watu wanahangaika na ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanahangaika na ndoto zako. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana. Unatakiwa kuwa makini. Na kitu ambacho Mungu anakusemesha unatakiwa kusema. Wala sio kila kitu ambacho Mungu anakuonyesha unatakiwa kusio vyote. Sio vyote. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ukiwaeleza tu wanaanza kukuchukia. Alafu hata yeye mwenyewe muulize, mbona unamchukia huyu mtu? Hana sababu. Lakini nini kimecommunicate? Kuna roho fulani imewasiliana kwamba huyu mtu ndivyo atakavyokuwa. Na atakavyokuwa hivi atakutawala. Atakapotembea kwenye neema hii, atakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini Herode aambiwe habari ya nyota iliyoonekana, hata hajajihakikishia, hata hajaprove, hata hajafuatilia, tayari amefadhaika, tayari kakosa amani. Unajua kama mfalme unatakiwa kufadhaika kizembezembe. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa jambo, sifanya kwanza utafiti, fanya kwanza research. Kwa nini usiwaze kwamba watu wanaweza wakawa wamekosea? Kwa nini usiwaze kwamba wanaweza wakawa wameenda tofauti? Lakini tayari ile neema iliyofungamana na ile nyota, tayari ile neema iliyofungamana na ile nyota inawasiliana kwamba huyo mtu ni halisi na amebeba kitu kikubwa kuliko huyo mfalme aliyopo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha nini? Nyota ya mtu inaweza kuonekana. Nyota yako inaweza kuonekana. Hata kama wewe mwenyewe huijui, ila inaweza kuonekana. Kuna mtu akikutazama tu hivi anajua wewe ni nani. Lakini sisi kwenye macho haya ya kawaida, tukikutazama wewe tunakuona tu wa kawaida tu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengine wote tukikuangalia ni mwanaume kama wanaume wengine, ni mwanamke kama wanawake wengine, ni binti kama binti wengine, ni kijana kama vijana wengine. Lakini kuna mtu akija akikuangalia tu, ni shida hiyo. Hilo ni tatizo. Na tayari anaanza kukupiga vita. Kosa lako wewe ni kuonekana na huyo mtu. Kwa sababu anao uwezo wa kukujua wewe ni nani. Wako hao watu. Wale walioajiriwa kwenye maofisi ambao wamekuwa exposed kwenye maeneo ya biashara. Yaani kuna mtu akiingia tu kwenye ofisi fulani, Shida inaanza. Yaani kuna mtu akikuangalia tu, tayari anagundua wewe ni nani. Na umekuja kwenye hiyo ofisi kufanya nini? Wewe ndio hapo tu maskini, ndio umeingia tu mwenyewe. Unajaribu kusocialize na kila mtu, unajaribu kufanya kazi kwa bidii ili wakuone, uenda ndio umepewa hata probation tu, tumuangalie kwanza miezi mitatu. Kwa unajitahidi kufanya, unashangaa kuna mtu anahakikisha, yani anapambana mchana na usiku kuhakikisha kwamba uajiriwe hapo. Kwa nini? Kwa sababu yeye
yeye hajakuangalia wewe kama mtu mwingine. Yeye kaenda, macho yake yamemuonyesha wewe unakuja kuwa nani. Sasa sio kila mtu mwenye macho hayo, ila wapo wenye macho hayo. Akikutazama tu ameshajua wewe unakuja kuwa nani, na akishajua tu unakuja kuwa nani, anaangalia nafasi yake. Akiangalia nafasi yake, anagundua ile nafasi ambayo unakuja kuishika inakuja kuleta shida kwenye nafasi yake, anaanza kukupiga vita. Watu wanaanza kushangaa, hivi wewe umekaa hapa wewe umefanya kazi hapa miaka 10, huyu mtoto wa watu amekuja hapa ndio kwanza yuko probation, kwani nini? Mwacheni. Unahangaika na mtoto wa watu wa nini? Nani mwambia mimi nahangaika naye? Kama ajui kazi ajui tu. Unaanza kupigwa vita. Tunaenda sawa? Na kama hauna neema ya kuomba, kama hauna neema ya kuomba, wakisha iona nyota yako, wanakumaliza. Wanakumaliza kabisa. Yaani uondoke kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wamewasiliana kwenye ulimwengu usioonekana, na wameshajua wewe ni nani. Ushajua wewe ni nani? Ushajua wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyota wameshaangalia kule mbele kitu gani kinaenda kutokea. Wameshakuona wewe unakwenda kuwa na mafanikio makubwa. Watu hawahangaiki na shati lako, hawahangaiki na gauni lako, hawahangaiki na unavyoonekana leo. Watu wanahangaika na kitu ulichokibeba kwa ajili ya kesho. Hicho ndicho wanachohangaika nacho. Hawahangaiki na muonekano wako wa leo, hawahangaiki nao. Wanahangaika na nini kinaenda kutokea 5 years. Nini kinaenda kutokea miaka 10 inayokuja? Hicho ndio kitu kinachowahangaisha. Na bahati mbaya hivi havijifichi. Mimi nakufundisha ili uelewe. Sisi wengi tunaishi mwilini na hatuhangaiki na vitu vya rohoni. Lakini kuna watu wame specialize rohoni. Kama hawa mamajusi hawa walikuwa ni wataalamu kabisa. Sasa hatujui utaalamu wao wenyewe ulikuwa ni utaalamu unatoka wapi. Lakini ni wataalamu kabisa. Jinsi walivyokuwa hawa ndivyo walivyo hawa watu leo wapo. Ambaye yeye akionana na wewe tu anajua wewe ni nani. Tunaenda sawa? Wengine wanaopaleti katika mifumo hii ni watu wanaitwa wasihili au watambuzi. Wasihili au watambuzi. Kuna roho waga zinafanya kazi, kuna roho waga zinafanya kazi. Hizi roho ni za ajabu sana. Yaani mtu anakuwa na mapepo. Yanaitwaga mapepo ya utambuzi. Umewahi kuyasikia? Mapepo ya utambuzi ni mapepo kabisa yanafanya kazi ndani ya watu. Tena usipokuwa makini unaweza ukafikiri ni Roho Mtakatifu. Usipokuwa makini unaweza ukafikiri ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio kila mtu anayeweza kukuambia habari zake, habari zako wewe ni Roho Mtakatifu. Hiyo naomba ukae nayo makini kidogo. Yaani sio kila mtu anayeweza kukuambia mambo yako ni Roho Mtakatifu. Kwenye Biblia tunaona kulikuwa kuna binti mmoja alikuwa ni kijakazi. Alikuwa na mapepo ya utambuzi. Alikuwa na mapepo ya utambuzi. Wakina Paulo wameingia kwenye ule mji, angalia kitu kilichotokea. Wakina Paulo walipoingia kwenye ule mji, lile pepo la utambuzi lilipowatazama wakina Paulo, likagundua neema ambayo wakina Paulo wanayo. Nyota ya kina Paulo ina nguvu kuliko ya kwao. Kibali cha kina Paulo ni kikubwa kuliko cha kwao. Uwezo wa kina Paulo ni mkubwa kuliko kwao. Yale mapepo yalipogundua kitu cha namna hiyo, nini yalichokifanya? Yaliamua kujisalimisha. Tunaenda sawa eh? Kujisalimisha kwa nani? Kwa kina Paulo. Kwa hiyo yalimwahi Paulo. Yalipofika kule kwa sababu kilichotokea ni hiki. Wakina Paulo wameingia, wenyewe wanafanya uinjilisti, wanafanya huduma. Wanamtambulisha nani? Wanamtambulisha Yesu. Wanatambulisha nguvu za Yesu, wanatambulisha ufufuo wa Yesu. Ndio kitu akina Paulo walikuwa wanafanya. Huyu binti mwenye pepo la uaguzi, na yeye watu wanaomwendea nao wategemea ni wale wale. Ila yeye anachokifanya ni kuambia mambo yao. Anakuangalia hivi usoni, anakuambia wewe ni nani, umetoka wapi, una shida gani? Na hicho kitu kilimpa umaarufu mkubwa, ndivyo Biblia inavyosema.
alikuwa na umaarufu mkubwa sana. Sasa alichokifanya ni kuwawahi wakina Paulo ili wasije wakadisturb. Tunaenda sawa? Wasije wakadisturb kitu alichokuwa anakifanya. Ilibidi aanze kuwa kibao cha matangazo cha kina Paulo. Kivipi? Anawaambia watu, jamani hawa watu walioingia kwenye mji ni watumishi wa Mungu. Unaona anajihami. Na yeye sio mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini anajihami. Watu hao walioingia kwenye mji ni watumishi wa Mungu, wasikilizeni. Wapeni ushirikiano kwa sababu yule binti alikuwa na kibali kikubwa, yani pale kwenye mji watu walikuwa wanamjua, wanamsikiliza, wanamfuata. Tuko sawa? Lakini yeye hafanyi kitu cha kimungu. Hafanyi kitu cha kimungu. Kwa hiyo alipogundua wakina Paulo wameingia, ilibidi yeye awai. Awai. Ili watu wanavyowaona wakina Paulo ndivyo wamuone yeye. Maana alijua nguvu ya hawa jamani kubwa. Neema yao ni kubwa. Yaani alikuwa na uwezo wa kuwasoma. Kwa hiyo alivyowasoma wakina Paulo, hakuweza kujua chochote kuhusu wakina Paulo, ila aliisoma ile nguvu. Yaani aliisoma ile nguvu akagundua pale afiki hata robo. Afiki. Kwa hiyo dawa ni nini? Mimi ngoja niwai, niwai kabla hawajaniwai. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa unaposoma kwenye Biblia, Biblia inasema kwamba yule binti alifanya hivyo muda mrefu. Alifanya hivyo siku nyingi. Kila siku anawai. Kumbe Paulo anamwangalia tu. Anamfuatilia tu. Siku Paulo akasema, anatuchosha. Hatuhitaji matangazo yake. Neema tunayotembea nayo sisi hatuhitaji kutambulishwa. Hatuhitaji matangazo yake. Hatuhitaji maneno yake. Kwanza anatunajisi. Kwa sababu kinacho upareti huko ndani sio Mungu. Ni kitu kingine. Kwa hiyo siku hiyo tu Paulo amekasirika akasema, wewe pepo unayefanya kazi huko ndani mwache kwa jina la Yesu, ondoka. Na ile mamlaka ni kubwa kuliko kawaida. Lile pepo la uaguzi likafanya nini? Likatoka. Siku ile lile pepo la uaguzi limetoka, yule binti hakuweza kufanya kitu chochote. Kwa nini nilichotaka ukione? Kuna watu wanayo mapepo ya utambuzi. Sawa? Anaweza kukuangalia akajua jina lako, unakotoka, matatizo uliyowahi kuyapitia, akajua na kesho yako. Na ndio maana wanaitwaga wabashiri. Wengi wanakuwaga wana uwezo wa kubashiri. Wanakuwaga wana uwezo wa kumuelezea mtu. Kwa hiyo anaweza tu akakutazama, akakuelezea wewe unaenda kuwa nani kesho. Sasa sio lazima aseme. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima afanye nini? Sio lazima aseme, wala sio lazima atangaze. Kama hao watu walikuwepo kipindi kile cha kina Paulo, hata leo wapo. Na nimekutana nao wengi sana kwenye seminar. Na tumekuwa tukikemea hayo mapepo. Maana wengine wananiambia mimi mtumishi sio tu kama naweza nikaelewa. Yaani ananiambia mimi naweza nikamwangalia hivi mtu, nikajua vitu vyake vyote. Anasema mimi hata wachawi wakija nyumbani. Yaani wanapokuja nawaona. Nawaona kabisa na operations zao na kila kitu. Lakini kila kinachofanya kazi ndani yake sio roho ya Mungu. Tunaenda sawa? Yaani sio roho ya Mungu. Kuna roho iko ndani yake inayomsaidia kuaccess mitambo ya ufalme wa giza. Tunaenda sawa? Kwa kila kitu cha ufalme wa giza ana uwezo wa kukiaccess na kukijua. Vyote anaweza kuvijua. Anaweza akasema kabisa jana wachawi walikuwepo hapa nyumbani na walifanya 1, 2, 3. Yaani ana uwezo huo. Na wengi tukiingia kwenye maombi yale mapepo yanafanya nini? Yanalipuka, yanaondoka. Kwa hiyo usije ukasema, usiwe na kielele kile cha kuna nabii anaelezea watu mambo yao, si kuna nani, usiende haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Nenda taratibu. Nenda taratibu. Kwa sababu sio kila mtu anatumia nguvu za Mungu. Na kwa nini mimi nimekueleza hii kitu? Ili kuna wakati uelewe, kuna upinzani unaweza ukaja kwenye maisha yako, usijue huo upinzani unatoka wa.
Yaani kuna upinzani unaanza kaja kwenye maisha yako. Usijue huo upinzani unatoka wapi. Kumbe kuna mtu amekutazama. Kuna mtu amekutazama. Amepata neema ya kwenda miaka kadhaa mbele. Amekuona wewe ni mtu wa aina gani. Na tayari anaanza kupata shida. Mwingine anaweza akawa anapata shida na watoto wake. Anawatazama watoto wako. Anatazama na watoto wake. Anakuja kugundua watoto wako. Watoto wako wewe watawatawala watoto wake. Anaanza kupiga vita watoto wako. Sasa watu wengi wao wajui vitu vya namna hiyo. Unashangaa tu watoto wako wanaanza kupata shida. Ghafla vitu vinaanza kubadilika. Mtoto wako anakuambia mimi nikipita sehemu fulani nilionana na mama fulani aliniambia vitu fulani, unaanza kujiuliza kwani ana matatizo gani? Anasema tulienda sehemu fulani tukalishwa kitu fulani, unaanza kujiuliza nini kilitokea? Ni mapambano yanayoendelea, kuna kitu kimeshaonekana huko. Kuna nyota ya mtu imeshafanya nini? Imeshaonekana. Na mtu anaanza kuipiga, ngoja nikwambie, watu wengi sana waliharibiwa. Na kueleza ukweli kabisa, na ikusaidie kuomba. Watu wengi sana maisha yao yameharibiwa, au na majirani zao, au na ndugu zao. Wale niliofanya nao huduma wengi, na vingine mimi mwenyewe nimeviona kwa macho yangu yote mawili. Mtu anaangalia watoto. Unakuta mwingine anaangalia watoto wa mdogo wake. Anaangalia nyota zao. Akishaona nyota zao anaanza kuwapiga vita. Kwa nini? Kwa sababu anataka yeye ndio atawale. Na sasa cha ajabu kinachokuja kutokea, anaanza kujiingiza kwenye nguvu za giza akitafuta kutawala. Tunaelewa sawa? Na kinachokuja kutokea, zile nguvu za giza, unajua zile nguvu za giza zinakusaidia leo, zinakumaliza kesho. Mimi nazijua hadi familia ambazo watu wamekufa mfululizo kwa sababu walijiingiza kwenye shida ya kutaka kutawala. Yaani kuna mtu anataka utawale ukoo. Anataka utawale. Asitokee mtu kwenye ukoo ambaye atakuwa na nguvu kuliko yeye. Wewe unahangaika na kitu gani? Wacha neema ya Mungu ifanye kazi. Kila mtu Mungu anampa kulingana na anavyotaka yeye, kulingana na alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa huyu mdogo wangu wasije wakatawala watoto wangu. Kwa hiyo sasa mtu anaingia kwenye hayo mapambano. Lakini kitu gani kimemuamsha? Kuna vitu vimecommunicate kwenye ulimwengu wa roho. Alipowatazama akagundua, hawa kesho watanisumbua. Anaanza kuhangaika nao. Anaanza kupambana nao. Na anapambana nao sio kawaida. Mama mmoja alieleza jinsi ambavyo watoto wake alipata changamoto. Watoto wametoka shule, wamefika barabarani, wamekutana na jirani. Yule jirani akawaambia, "Hey aunti, jambo." Watoto wa siku hizi kila mtu aunti, kila mtu uncle. Tuko sawa eh? Hasa hao wanaosoma hizi shule zetu za siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wametoka wale watoto shuleni, wamekutana na aunti. Hata wamjui. "Hey aunti, za shule nzuri." Na unajua ukiwapa tu ushirikiano wale watoto vizuri, wanakupa ushirikiano. Yaani wamefundishwa hivyo, yani ukiwapa ushirikiano na wao wanakupa ushirikiano. Ukiongea nao vizuri, ukionekana ni mzuri kwao, ukawasemesha vizuri, ukawapa na zawadi. She's a good aunt. Kumbe huyu mama ana kitu cha uharibifu maisha ya wale watoto. Kwa hiyo ameifuatilia ile familia na watoto wawili, mtu na mdogo wake. Kwa umetoka shuleni, wanarudi nyumbani, akawaita. Akamwambia, "You are good aunties. I have to give you a gift." Takiwa niwape zawadi. "Thank you auntie." Akawapa pipi. Sema kila mtu ale pipi yake. Watoto wakafly, wakaona wamekutana na mtu mkarimu barabarani. Mmoja akasema, Asante aunti, mimi nakula pipi yangu." Pru. Kaila. Yule mdogo wake akasema,
Mia kwangu nitakula kesho. Usiniombe pipi yangu kesho. Kwangu nitakula kesho. Wala usiniombe kesho, usinisumbue. Don't disturb me tomorrow. I know you. You are going to disturb me. Don't disturb me tomorrow. You will see. I'm not going to give you. Kwa anaongea kwamba utaona sintakupa. Sintakupa kabisa. Wewe umekula ya kwako. Kwa hiyo unajua mambo ya watoto wamefika nyumbani. Yule kijana ni mwaminifu, anataka pipi yake ile kesho shuleni. Watoto wana tabia ya kutaka kwenda na kitu shuleni. Kwa hiyo imefika asubuhi, agenda ya yule mtoto ni pipi yake. Sasa mama anawaandaa kwenda shuleni, mtoto anaelezea tu pipi yake. Wewe kwako si ulikula? Na kukumbusha tu. I'm just reminding you. Ya kwako wewe si ulikula? Wewe usiniombe. Sasa mama akagundua ile discussion ilikuwa serious. Akasema kwani ni nini? Ni nini? Ni nini ambacho huyu alikula? Ni pipi. Pipi? Mlitoa wapi? Alitupa aunt. Auntie gani? Just a good aunt. Ni aunt tu mzuri, tumekutana naye huko njiani. Alitupa. Sasa mama anaanza kuhangaika, anamtafuta aunt sasa. Auntie yupi? Sasa akutaka kujua. Aliwapa nini? Alitupa pipi. Yeye kwake alikula. Mimi ya kwangu nimeiweka kwenye begi, nitakula shule, asiniombe. Mama akasema, haya, hebu leta hiyo begi yako. Nione hiyo pipi. Kaenda kaleta begi yake. Mama anafungua hivi kwenye begi, anakuta kidole cha mtu. Kidole. Mama akashtuka. Akashtuka. Ndio pipi? Ile mtoto sasa, no, sio hiyo. Mtoto anaanza kupambana, sio hiyo. No, sio hiyo. Hii kitu sasa ni nini? Wanaanza kutafuta hiyo pipi. Hamna pipi. Ni kidole. Kwa hiyo simple, kaka mkubwa ameshakula kidole chake. Ilitakiwa sasa ule mchezo haukufanikiwa kwa sababu ilitakiwa wale wote. Yaani wote wawili wale vile vidole. Na nini kilichokuwa kinatafutwa? Kilichokuwa kinatafutwa ni kitu kimoja tu. Kuharibu maisha yao. Kuharibu maisha yao. Kwa hiyo kuna kitu na kupandikizia ambacho kinaenda kinavuruga mfumo wa maisha yako. Mungu akitupa nafasi, labda kesho nitakueleza namna nyota za watu zinavyoibiwa. Namna kibali cha watu kinavyoibiwa. Kuna watu wengi sana wamevuliwa vibali vyao, wamevuliwa neema zao. Wamevuliwa. Yaani kwa sababu yani mapambano yanapoanza, mtu anaanza kutafuta namna ya kukuvua. Ya kukuvua. Kwa hiyo anaanza kukutengenezea mifumo. Kwa hiyo unaweza kaona jinsi ambavyo sasa huyu alitafuta namna ya kuwawini hao watoto. Maana ameshawaona. Yaani ameshawatazama wale watoto, ameshaona neema walio nayo. Ameshaona neema walio nayo. Na ameshaona jinsi ambavyo kuna kitu kinaweza kutokea kwenye haya maisha ya watoto, na kitakuja labda kitamdisturb yeye. Au kuna namna hao watoto watakuja kuwa watu wakuu baadaye. Kwa hiyo lazima niwawekee kitu ambacho kitavuruga hilo jambo lisifanye nini, lisitokee. Au niwe na uwezo wa kuwa control. Niwe na uwezo wa kuwa control. Kwa hiyo jalishi huyu mtoto yuko wapi, niwe na uwezo wa kumsemesha. Niwe na uwezo wa kumremote na kulimote na kulimote. Na kulimoti. Nini anachohangaika nacho? Anahangaika na nyota yake. Anahangaika na neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Masomo ya namna hii sio masomo yanayofundishwa. Lakini mimi ninakufundisha kwa sababu unataka kufanikiwa. Tunaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ni vita. Mafanikio ni vita. Yaani usije ukafikiri mafanikio kwa mtoto wa Mungu yanakuja kirahisi sana. Ni vita. Lazima ujifunze kujiandaa na vita. Wenzetu wa upande wa pili wana mifumo mingi sana ya kudili na watu. Wana mifumo mingi sana ya kuazimisha watu.
before me. Na ndio maana unashangaa huyu mtu ni msomi, amefika mpaka chuo kikuu, mwingine mpaka ana masters, mwingine mpaka ana PhD, lakini anaishi kama zezeta. Umeelewa nilichosema? Yaani ni mtu hana, hawezi kufanya maamuzi, hawezi kuanzisha kitu chochote, hawezi kufanya chochote, lakini unaambiwa ni msomi wa PhD. Mimi naambiwa huyu ni msomi wa masters. Lakini yupo tu hivi, yupo tu hivi. Hawezi kufanya kitu chochote. Walishaishughulikia nyota yake. Yaani walishaishughulikia neema yake. Mapema wakamalizana naye. Kwa ameendelea kuwa na jina la kuwa hai, lakini kimsingi wamefanya nini? Wameshaamua. Wameshammaliza. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nini nilichokuwa nakielezea? Nilikuwa naeleza kwamba nyota inaweza ikamtafsiri mtu. Yaani moja inaweza ikaonekana, lakini mbili inaweza ikakutafsiri. Kwa hiyo wewe muonekano wako unamtosha mtu mwingine kujua wewe ni nani. Kujua wewe ni nani. Na akaanza kuhangaika na hicho kitu. Nyota ya mtu ndio inayoweza kusababisha watu wakaja karibu naye. Kwa uzuri au kwa ubaya. Kinachosababisha watu waje kwenye maisha yako ni kitu gani? Ni nyota yako. Nyota yako. Kinachosababisha watu waje kwenye maisha yako ni nyota yako. Kinachowavuta watu kwenye maisha yako ni nini? Ni nyota yako. Hicho ndio kinachowavuta watu. Kwa nyota ya mtu inaweza ikavuta watu wazuri, lakini pia inaweza ikavuta watu baya. Wote wanakuja wamevutwa na nini? Wamevutwa na nyota yako, wamevutwa na neema yako. Wote wanakuja. Nini kiliwapeleka hawa mamajusi kwa Herode? Nyota. Hawakuwa na lengo baya wala hawakuwa na nia mbaya. Ile nyota iliwafanya wakakosa usingizi. Ile nyota iliwafanya wakahangaika. Ile nyota ndio iliwapeleka. Kwa hiyo nyota yako inaweza ikavuta watu kwenye maisha yako. Sasa watu wanaokuja kwenye maisha yako, wapo watu wazuri, wako watu wabaya. Nyota yako inaweza ikaleta watu wa kila aina. Kwa lazima ujifunze kujipanga. Na kama nyota yako inaweza ikaleta watu wa kila aina kwenye maisha yako, sio kila mtu aliyekuja ni mtu mwema. Kwa lazima uwe na hekima ya kujua nini cha kusema, nini sio cha kusema. Maamuzi gani ufanye, maamuzi gani usifanye. Nini ukielezee, nini usikielezee. Kwa hiyo lazima uwe na hizo hekima, lazima uwe na hizo hekima. Kinyume chake, nyota hiyo hiyo ndio itakayo kumaliza. Nyota hiyo hiyo ndio itakayo kumaliza. Nini leo kinachomfanya Herode anafadhaika, anakosa la? Ni nyota. Hata mtoto hajamuona. Ni nyota tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kila mtu anayo nyota yake. Kila mtu anayo nyota yake. Kwa hiyo nyota inaweza kaleta marafiki, nyota inaweza kaleta maadui. Elewa hicho kitu. Na ukishaelewa hicho kitu, utajipanga. Utajipanga. Lakini kinacholetaga pesa, mali, utajiri kwenye maisha ya mtu ni nyota ya mtu. Nyota ya mtu ndio inayoleta mali. Nyota ya mtu ndio inayoleta utajiri. Nyota, na ndio maana kinachopigwa vita ni hiyo nyota. Kwa sababu hiyo nyota ndio inayoweza kuleta mali, hiyo nyota ndio inayoweza kuleta utajiri. Nyota ulionayo. Ukisoma ule mstari, ukisoma pale pale kwenye ile Mathayo sura ya pili ule mstari wa 10, unaona Biblia inasema hivi. Kwa sababu baada ya hao mamajusi kuelezea kuhusiana na ile nyota, Biblia inasema Herode alifadhaika. Alipofadhaika akakusanya wakuu wa makuhani, akataka kujua kwao nini kimetokea. Lakini baadaye akataka sana uhakika wa tangu ile nyota ilipoonekana, ameutafuta huo uhakika akaupata. Baadaye akawaomba wale watu, naomba muende mkaifuatilie hiyo nyota. Mkisha kuwa na uhakika wa mambo haya, mje mniletee nini? Habari. Ili na mimi niende nikamuone huyo mtoto na mimi nikamsujudie. Tunaenda sawa? Wale watu Biblia inasema wakaondoka. Ile nyota ikawa imepotea.
wakaanza kuitafuta tena, ile nyota ikarudi ikaonekana, wakafurahi sana. Baadaye ile nyota ikawapeleka mpaka mahali mtoto alipokuepo. Ukisoma ule mstari wa 10 anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamae, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea nini? Tunu, dhahabu, uvumba, mane. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika yanafanyika kwa maelekezo ya nini? Ya nyota. Nyota ndio inatoa nini? Nyota ndio inatoa maelekezo. Kila kitu kinachofanyika, nyota ndio inatoa maelekezo. Kila kitu kinachofanyika, nyota ndio inatoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyota inaweza ikakuletea mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyota inaweza ikakuletea utajiri. Nyota inaweza ikakuletea dhahabu. Nyota ndio inayokupaga nafasi. Nyota ndio inayokupaga kibali. Kuna mtu anakutazama, akishakutazama anaiona nyota yako. Na sio muda wote nyota yako itakuletea vita tu. Kuna mahali nyota yako itakupa kibali. Kuna mahali nyota yako itakupa access. Kuna mtu akikutazama tu atasema, huyu ndio mtu ninayemtaka. Na ndio maana mara nyingi kinachotokeaga ni hiki. Watu wengi sana kwa mfano, watu wengi sana huwa wanaogopa. Vijana wengi sana huwa wanaogopa kwenda kwenye interview. Huwa wanaogopa. Kwa sababu anaona CV yake labda iendani, au anaona labda atapoteza muda kwa sababu ya watu walio apply ni wengi. Hajapita kwenye haya masomo. Unaweza CV yako inaweza ikawa haiendani na wewe. Tuko sawa? Lakini anayetakiwa ni mtu mwenye nyota ya aina yako. Kwa hiyo kile kitendo cha kuonekana, ukishaonekana tu, huyu bosi anayekufanyia interview anapoangalia CV yako haikutoshi. Yaani CV yako haitoshi. Lakini kuna kitu ndani yake kinamwambia, huyu mtu tunamhitaji. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kitu huko ndani kinamwambia, tunamhitaji mtu wa aina hii. Tunamhitaji mtu anayeweza kujieleza namna hii. Tunahitaji mtu anayeweza kuwa na confidence za aina hii. Huyu mtu anaweza akatusaidia kwenye eneo fulani. Kwa hiyo unashangaa, kimsingi CV yako na qualifications zako zilikuwa hazikupi ile nafasi. Lakini ulipoonekana tu nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na watu wanaanza kukuuliza maswali. Kwani wewe umeonga? Mbona sisi tunajua kabisa wewe hauna hiyo masters? Naweza wajikuta una diploma. Kabisa. Lakini pale wameandika wanataka watu wa nini? Wa masters. Wameandika kabisa wanataka watu wa masters. Sisi tunakujua kabisa una diploma. Yaani wewe hata, yaani utoshi hata nusu. Wala hata ungekuwa na degree. Kwenye qualifications za kawaida utoshi hata nusu. Lakini hawa watu walichokiangalia ni nini? Kuna kitu ndani yao, baada ya kukuona, kuna kitu kilizungumza. Kwamba huyu tunamhitaji. Huyu tunamhitaji. Wanakaa na wewe chini, wanaanza kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Esther alipoenda kwa mfalme Ahasuero, Ahasuero kuangalia qualifications, aliangalia nyota ya kifalme. Tunakwenda sawa? Ambayo Esther aliingia nayo. Ishu sio vyeti. Ishu sio figa. Huyu mtu kaingia na kibali cha kifalme. Ndio ameingia nacho. Kwa hiyo huyu mfalme alipomtazama akamuona zaidi ya malkia. Yaani Esther alikuwa ni zaidi ya malkia. Kwa nini ameenda na upako wa kifalme?
ameenda na neema ya kifalme, ameenda na kibali cha kifalme, ameenda na nyota ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Wenzangu na mimi walioenda kwa sababu wanataka sasa umalikia, wakakwama. Wakakwama. Kwa sababu walikuweko watu ambao walikuweko mabinti ambao waliingia pale wana qualify kabisa kuwa mke wa mfalme. Wana qualify. Lakini mwenzao ameenda na kibali. Ameenda na neema. Na yule mfalme alipotazama kile kibali, alipotazama ile neema, akasema huyu ndio tunamtaka. Huyu ndio tunamtaka. Inawezekana hata watu waliokuwa pamoja naye walimshangaa, "Wewe mzee, una shida gani sasa?" "Mm, ni huyu. Ni huyu. Huyu ndio tunamtaka." Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima ujifunze kujua namna ya kuombea nyota yako. Lazima ujifunze namna ya kuombea nyota yako. Nyota ya mtu inaweza ikaonekana kupitia. Nyota ya mtu inaweza ikaonekana kupitia. Sasa nikupe vitu vya kawaida ambavyo vinaweza vikaonyesha nyota ya mtu. Nyota ya mtu inaweza ikaonekana kupitia umahiri wake kwenye eneo fulani. Hebu sema umahiri. Kwenye Kiingereza tunasema effectiveness. Yaani kuna mtu anakuwa na umahiri fulani kwenye eneo fulani. Kuna mtu ana umahiri wa kuongea. Kuna mtu ana umahiri wa kufafanua vitu. Kuna mtu ana umahiri wa kukosoa. Kuna mtu ana umahiri. Sasa nyota yako inaweza ikatafsiriwa na umahiri wako katika kufanya vitu fulani fulani. Yaani una uwezo mzuri wa kufanya kitu fulani kuliko mtu mwingine. Nyota yako inaweza ikatafsiriwa hivyo. Kwa hiyo kuna mtu akiangalia huo umahiri wako, anagundua huo umahiri hauko kwa mtu mwingine. Nyota yako pia inaweza ikatafsiriwa na ubunifu wako. Yaani kuna watu wanawezaga kubuni vitu. Mtu mwingine hawezi. Kuna watu wanaweza wakaanzisha vitu, mtu mwingine hawezi. Kuna watu wanaweza wakatengeneza vitu fulani, mtu mwingine hawezi. Ile creativity, hatuna creativity za aina moja. Kila mtu ana kaubunifu kake fulani ambako ni unique, ni kwake peke yake. Yaani nyota yako inaweza katafsiriwa huko. Yaani mtu anaweza kaangalia hicho kitu akavutiwa na hicho tu. Akavutiwa na hicho tu. Lakini nyota pia inaweza ikatafsiriwa na mvuto. Attraction. Kila mtu ana mvuto wake. Kila mtu. Na usitake kuwa na mvuto unaofanana na wa mwenzako. Kila mtu ana mvuto wake. Na Mungu ametutengenezea hicho kitu cha ajabu sana. Na ndio maana huwa ninawaambia watu usitamani kuwa kama fulani kwenye maisha yako. Usitamani kuwa kama fulani. Kuna watu wanatamani mpaka awe na sura kama ya fulani. Ya kabisa, mwingine anatamani mpaka aongee kama fulani. Mwingine anatamani mpaka atembee kama fulani. Unaharibu nyota yako. Vile ulivyo ndio password ya mafanikio yako. Yaani vile ulivyo. Waga nawaambia mabinti. Wakifika umri wa kuolewa, wengi wanaanzaga kuhangaika. Alikuwa mweusi anataka kuwa mweupe. Alikuwa aweki malasta mengi anaanza kuyatafuta. Usibadilike, yani usibadilike, kuwa ulivyo. Vile ulivyo ndio password yako. Yani vile ulivyo wewe ndio kibali chako. Kuna mtu anatafuta mtu wa aina yako. Mwingine ni mdada mzuri kabisa, hajazoea hata kuvaa kama hao wengine wanaovaa huko barabarani. Yeye amelelewa anavaa magauni tena marefu kabisa mpaka huko. Ndivyo alivyolelewa yeye. Lakini amefika huko mtaani anaanza kuwaona wale wenzake ambao muda wote wamevaa suruali zimeshika kabisa mpaka nyama za mwili. Anafikiri kwamba na yeye akiishi hivyo atapata nini? Kibali. Kumbe anaharibu neema yake. Kwa sababu kila mtu ana mfumo wake, kila mtu ana password yake. Yaani vile, kwa nini Mungu aliamua wewe akukuze hivyo? Na kwa nini Mungu alimruhusu yule akuzwe vile? Maana kila mtu ana password yake. Wewe kuna watu watakutafuta kwa sababu uko hivyo. Na yule kuna watu watamtafuta kwa sababu yuko vile.
Tunaenda sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanataka mwanamke asiye suka nywele. Wanatafuta anayekata. Yanakuta ndo maono ya kijana. Mimi nataka kuoa binti ambaye anakata nywele. Maono yake. Sasa huyo binti kumbe naye alikuwa anakata nywele, lakini akafika mahali akasema ah, wacha nianze kusuka. Umeshapoteza mume. Maana kila mtu ana kibali chake. Yaani umeshampoteza, maana atakutana na wewe lakini atachanganyikiwa. Atafikiri sio wewe, kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Yaani wewe ndio umebadilisha, yaani umebadilisha mfumo, umeubadilishia njiani. Umeubadilishia njia. Kwanza mimi nataka mwanamke, mimi nataka binti anayevaa magauni. Sio anayevaa visketi vifupi. Sasa wewe umefika, umebadilisha formula, umeibadilishia njiani. Umeshapishana naye. Sawa, vitu vyote yuko sawa. Kasoro hapa kwenye magauni hapa. Vyote yuko sawa. Lakini mbona hapa pako sawa? Pako sawa ila amebadilishia hiyo formula njiani, akifikiri ndio itamsaidia. Akifikiri ndio itamsaidia. Kwa kuna wengi sana ambao wamepishana na neema zao kwa sababu ya kubadilishia gia huko angani. Yaani vile Mungu alivyokuweka, vile Mungu alivyokuweka ndio password yako wewe. Tunaenda sawa? Yaani kuna mtu anakuwa na mvuto akiwa mweusi. Kuna mtu anakuwa na mvuto akiwa mweupe. Kuna mtu anakuwa na mvuto akiwa na nywele zimedondoka mpaka huko. Kuna mtu anakuwa na mvuto akiwa na nywele za kipilipili. Ndio anakuwa na mvuto. Inategemea huo mvuto ni wa wapi? Saa ngapi? Kwa nini? Yaani Mungu anapofanya vitu vyake, Mungu yuko very smart. Anapofanya vitu vyake yuko very smart. Kwa hiyo vile alivyokutengeneza, anajua huo, yani hiyo formula aliyokutengeneza nayo, anajua itakusaidia wapi, lini. Tunaenda sawa? Yaani ukiona Mungu amekutengeneza wewe unapenda kuvaa mashati ya kitenge, endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuta ni formula Mungu amekupa. Na hiyo formula ndio itakupa access mahali. Kuna mtu mahali anaamini watu wanaovaa hivyo. Sasa watu wanaovaa hivi ndio waaminifu, hawafuji hela. Ndio yeye ndio anavyoamini. Na kwa sababu hivyo unashangaa umepata nini? Kibali. Unashangaa umepata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba nyota ya mtu huwa inatafsiriwa kupitia mvuto wa huyo mtu. Sasa tukisema mvuto ni vile Mungu alivyokutengeneza. Vile Mungu alivyokupa kuwa. Kuna mtu huwezi kumwambia kitu kuhusiana na suti, yani maisha yake yote anavaa suti. Unamuuliza inawezekanaje wewe kila siku unavaa suti, anasema mimi kuanzia mtoto nilikuwa navalishwaga suti. Basi hiyo ndio password yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na kuna mtu maisha yake yote anavaa jeans. Ni jeans tu. Yaani hutakao muone yuko tofauti. Hata akichomekea lakini kachomekea jeans. Akivaa t-shirt ni jeans. Ndio maisha yake. Na hiyo ndio password yake. Yaani kuna mahali kumbe Mungu anamwandaa kufanya kazi na wazungu. Anatakiwa akapata kibali huko. Kwa hiyo nyota ya mtu inampaga mvuto. Mvuto wapi? Sio kwa kila mtu. Huwezi kuwa na mvuto kwa kila mtu. Sawa hicho kitu. Wala usihangaike, wala usipambane. Huwezi kuwa na mvuto kwa kila mtu. Na pia sio kila mtu anaweza akawa adui yako. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyota ya mtu inaweza katafsiriwa kuhusiana ku, kwa hiyo mvuto tunaita attraction. Yaani unakuwa unavutia. Unavutia. Ni nyota yako ina communicate. Lakini nyota ya mtu pia inaweza ikaachilia kibali, favor. Favor. Yaani ukionekana tu unapata favor. Unapata tu upendeleo. Yaani mpaka watu hawaelewi. Yaani kuna namna tu unapataga upendeleo. Unapataga upendeleo. Kinachokupa upendeleo ni nyota yako. Ndio inayosababisha. Unapata hata vitu usivyostahili.
Unapata hata heshima usio stahili. Kabisa. Watu wanakufananisha na watu. Ni nyota yako. Inakupa hiyo access. Lakini kitu kingine ambacho kinatafsiri nyota za watu ni kusikilizwa. Kusikilizwa. Sio kila mtu huwa anasikilizwa. Lakini kuna mtu mkimpa aseme, watu wote watafanya nini? Watamsikiliza. Watu wote watamsikiliza. Sasa unisikilize vizuri. Mifumo ambayo inaweza ikaachilia au ikatafsiri nyota za watu ni mingi. Sasa nyota ikiibiwa, unisikilize vizuri. Kwa nini Biblia ikasema shika sana? Shika? Watu hawashiki kwa sababu hawajui wanashika nini. Lazima uelewe unashika nini. Nyota yako inaweza ikaibiwa. Nyota yako inaweza ikazimwa. Nyota yako inaweza ikazuiwa. Hayo mambo nataka uyafahamu. Inaweza ikazuiwa, inaweza ikaibiwa, inaweza ikazimwa. Ikiibiwa au ikizimwa, ule umaili uliokuwa nao unafanya nini? Unapotea. Unapotea. Mtu ni yule yule, lakini ule umaili wake kwenye hilo eneo umefanya nini? Umepotea kabisa. Mpaka watu wanashangaa, huyu ndio fulani tuliyokuwa tunamjua sisi. Mbona kama hatumuelewi? Kuna watu wamemshughulikia. Kuna watu wamemshughulikia, wameizima ile nyota yake. Yaani nyota ya mtu inaweza kazimwa kama taa. Watu wanaenda kwenye ulimwengu wa roho, wanazima hiyo nyota. Huyo mtu alikuwa na ubunifu sana. Yani kuna watu mpaka wanakulikomend. Naomba mumtafute fulani. Mkimpata fulani, hapo mmevuka. Mkimpata fulani atawasaidia sana kwenye hilo eneo. Mkimpata fulani atawapeleka mbali. Mkimpata fulani, manake tayari wanajua una kitu cha kubuni. Unaweza kaingia pale ukabuni kitu fulani. Lakini unakuta kuna mahali umeenda, wamekushughulikia. Umbaki kopo. Umbaki kopo. Huwezi tena kufanya kitu chochote. Watu wanakutafuta wanasema, lakini tulichoambiwa na mtu mwenyewe, mbona haviendani? Kumbe huyo mtu kaibiwa na yeye mwenyewe ajui kama amefanya nini? Ameibiwa. Lakini walio kulikomendi hawakuwa wameongea uongo. Kuna vitu waliviona ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe. Unashangaa ghafla ule mvuto uliokuwa nao umefanya nini? Umepotea. Kuna watu wengi sana anaingia na mvuto mkubwa sana kwenye taasisi. Anaingia na mvuto mkubwa sana kwenye kampuni. Anaingia na mvuto mkubwa sana kwenye eneo fulani la biashara. Yaani watu wote wanakuwa na mvuto na yeye, wanakuwa na mvuto na duka lake, wanakuwa na mvuto na ile biashara yake. Wanamshughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Kesho na kesho kutwa duka lake linakuwa kama gofu. Umenielewa nilichosema? Tulifanya maombi na binti mmoja pale Arusha. Ile dada alikuwa mfanya biashara. Tulipofanya yale maombi, nilikuwa nafundisha somo la kibali. Kutembea na kibali cha Mungu. Sasa tukawa tumefanya yale maombi. Sasa tulipokuwa tumefanya yale maombi, yule dada akamwambia Mungu, ninaomba nione vile vitu ambavyo mwalimu anavizungumza pale madhabahuni. Ndio ilikuwa kiu yake, Mungu nisaidie nivione, nataka nione kitu halisi. Je, ni kweli naweza nikawa na kibali mimi nikauza mpaka mwenyewe nikashangaa? Maana nilikuwa nimewapa ushuhuda jinsi ambavyo nilikuwa nimeomba na mtu aliyekuwa hauzi, alafu akauza. Kwa hiyo aliposikia ule ushuhuda akatamani. Sasa tukiwa tunaomba, aliomba kwa mzigo sana. Tumemaliza yale maombi, akaondoka, akaenda kwenye duka lake. Alipofika kwenye duka lake, anasema alishangaa, hajawahi kuona magari yamekuja yamepaki mbele ya duka. Anasema hajawahi ona, yani magari yamekuja yamepaki, afu watu wanashuka kwenye magari, wanaingia kwenye duka lake. Anasema hiyo hajawahi ona. Lakini anasema siku hiyo magari yalikuwa yanakuja yanapaki, wanaingia kwenye duka lake, wananunua, wanaondoka. Anasema wamekuja mpaka watu wa Dar es Salaam. Wanakuja kuulizia bidhaa kwangu. Anasema kilichonishangaza sana, wale watu walipokuja waliniambia hivi, hili duka lako umelianzisha lini?
mbona huwa hatulioni? Umesikia hiyo? Huwa tufanye nini? Hatulioni. Umelianzisha lini? Hiyo sasa ndio ikaanza kumshtua kwamba kumbe duka langu linakuwa limefungwa. Wewe unafungua kuanzia asubuhi lakini wenzako wamelifunga. Wamelifunga. Kwa watu wanakuja wanapita hapo hapo, tena wanapita kwenye mlango wako hapo hapo. Wanapita, wanaenda kwenye maduka mengine. Wanapita, wanaenda kwenye maduka mengine. Kwa hiyo unachohitaji ni nini? Unahitaji duka lako liwe wazi. Baada ya yale maombi, ile nguvu iliyokuwa inazuia duka lake lisionekane ikaondoka. Sasa angalia watu wanakuja wanapaki magari, wananunua vitu. Anasema imefika mahali mpaka watu wananiomba niwauzie vitu ambavyo sina. Nawaambia hivyo vitu sina, wananiambia ah, si tunakuamini wewe. Tutafutie, tuambie tutavipata. Kama ni kesho, ni saa ngapi? Anasema sasa ili kujua kama kweli wako serious, nawaambia hivyo vitu ili nivipate mnatakiwa muache hela. Sasa tuambie unataka shilingi ngapi? Anawatajia. Wanamwachia zile hela. Sasa si cha msingi tukija kesho tufanye nini? Anasema sijaiona kitu cha namna hiyo kwenye maisha yangu. Ilikuwa tu ni baada ya maombi. Ilikuwa tu ni baada ya maombi. Kwa unaweza ukaelewa kwamba nyota ya mtu kumbe inaweza ikazimwa, ule mvuto. Unaweza ukaondoka. Unaweza ukaondoka. Tuliomba na binti mmoja hajawahi kuchumbiwa kabisa. Tulipoomba neema, nyota ya mtu kama imezuiwa irudishwe. Yule dada ananiambia ametoka kwenye yale maombi, tulikuwa tunayafanya hayo maombi mchana. Azani ametoka kwenye yale maombi, ameenda alikoenda, amefuata na vijana watatu. Wote ni wafanyakazi. Anasema nikashangaa, ina maana walikuwa wanioni siku zote. Halo. Nyota yako inaweza kazimwa tu. Eh, tunaondoa huo mvuto tu. Watu wanakuona lakini wanakuona kama mama watoto watatu. Eh, yani kwa wanakupita tu, wanakupita tu, wanakupita tu. Si nyota yako imezimwa. Yaani ile nyota ya usichana inaondolewa. Kile kibali cha usichana kinaondolewa. Ile neema ya usichana inaondolewa. Kwa mtu akikutazama hivi anakuona kama bibi yake. Usije ukacheka ukafikiri ni masiala. Nakueleza vitu halisi. Nakueleza vitu halisi. Na vinatokea kwenye maisha ya watu. Vinatokea kwenye maisha ya watu. Pale Kariakoo nilikuwa ninafundisha tukafanya maombi. Yule dada anasema alikuwa anauza laki moja na elfu sabini. Asa ndio hela alikuwa anauza kwa siku. Laki moja na sabini, laki moja na nusu. Aishazoea. Siku ya anasema tukiwa kwenye maombi aliona kama kuna mtu amemuogesha. Aliona kama kuna mtu amemuogesha. Alafu anasema yule mtu akumuogesha tu, lakini akampulizia na perfume kwenye maombi. Anasema nikaondoka. Nilipofika dukani, anasema niliuza milioni mbili na laki nane. Anasema sijawahi kuuza hivyo kabisa kwanza nimeanza biashara hapa. Sijawahi kuuza hivyo. Na anasema kaduka kangu mimi ni kadogo tu. Nikamwambia sasa uliwezaje kuuza hela zote hizo? Anasema wengine walikuwa wanakuja ananiambia anataka bidhaa fulani, namwambia hiyo bidhaa sina. Anasema nitafutie. Anasema sasa nikiangalia hiyo bidhaa mimi sina. Anasema nimtafutie, namwambia utanilipa na usumbufu, sasa nitakulipa. Sasa kwa hiyo inabidi unipe masaa matatu. Anasema wewe niambia hata manne. Yaani usifanye mchezo, yaani kibali chake kilikuwa kimeondoka, kimerudishwa. Kwa hiyo mtu anasema mimi sitaki nihudumiwe na mtu mwingine. Sema bana, mimi hapa Kariakoo mgeni. Sitaki mimi kuhangaika na watu. Nimeshalielewa duka lako, nimeshafahamu mahali hapa, nimekuangalia wewe, nimekuona ni mwaminifu, nitafutie. Mtu anachomoa mzigo mzima wa hela anakuwekea hapa, anakuambia anakuja baada ya masaa matatu. Nimekuamini. Anaondoka. Yule dada alikuja anatoa ushuhuda, analia, anasema sijawahi kuona kitu cha namna hii kwenye maisha yangu. Sijawahi kuona kitu cha namna hii kwenye maisha yangu. Nini kilichotokea? Ni nyota yake tu, kibali chake tu kimerudishwa. Kumbe kilifanya nini? Kilichukuliwa. Kiliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sio vitu ambavyo watu wengi wanajishughulisha navyo. Sio vitu watu wengi wanajishughulisha navyo. Lakini ni vitu halisi kwenye maisha yetu ya kila siku.
kwamba watu wanashughulika na mambo yako katika ulimwengu wa roho. Analiangalia duka lako analishughulikia, anaiangalia kazi yako anaishughulikia. Anaangalia neema ulionayo anaishughulikia. Nini anachotaka kuhakikisha? Anachotaka kuhakikisha hauendi uliko kusudiwa. Kwa ghafla unajikuta una underperform, vitu vyako haviendi. Mara ghafla mtu haueleweki. Mara ghafla kuna watu wanaibiwa nyota zao wakiwa wameolewa. Ndio anaibiwa mvuto wake. Lakini hajui. Kwa kunaanza kutokea migogoro kwenye ndoa. Kunaanza kutokea kwenye migogoro. Kumbe yule jamaa haoni mke. Mke kishaondolewa, hayupo. Yaani kila kimtazama mke wake anaona kitu kingine. Kwa unakuta yule mama anasema, alikuwa anijibu hivi mara ya kwanza. Alikuwa aniongeleshi hivi mara ya kwanza. Alikuwa yaani muda wake wa kurudi mwisho ilikuwa saa 3. Sikiza analala huko huko. Na ukimuuliza ni mkali kama pilipili. Eh. Alafu sasa kwa kutokujua unaanza kupigana naye wapi? Mwilini. Mmoja aliniambia kabisa, akirudi ninamkunjaga hivi. Aliniambia, mwalimu mimi anijui. Anijui mimi ni nani? Aliniambia akirudi tunaanza kupigana. Unieleze ulikokuwa. Ulikuwa unafanya nini? Ngoja. Ni kibali chako tu kimeondoka. Maana ukimuuliza mara ya kwanza ilikuwaje? Mara ya kwanza kila kitu kilikuwa sawa. Okay. Nini sasa kimesababisha visiwe sawa? Kuna kitu kimetokea hapo katikati. Na ukimfuatilia huyu mwanaume, amekutana na binti mwingine. Yule binti anajua kabisa huyu akiwa na commitment kwa mke wake, sipati kitu. Nafanya kitu gani? Naiba kibali cha mke wake. Naiba nyota ya mke wake. Tatembea nayo mimi. Kwa jamaa likiwa ofisini likiwa wapi, alikumbuki mke wake. Majeshi yote yanahamishia. Ndio maana watu wanatakiwa waokoke na watembee na nguvu za Mungu. Amen. Na kuhakikishia. Kuna ndoa nyingi zimevunjika lakini vitu ni vidogo tu. Yaani ni waliibiwa kile kibali na hawakupata huo msaada wa kiroho. Wenyewe wanapambana na mambo, yani sasa hapo wanaanza kuhangaika, wasuluhishi, wasimamizi wa ndoa. Kumbe issue iko kwenye kibali tu. Huyo mtu kaibiwa ile nyota, kaibiwa ile neema, kaibiwa kile kibali. Kwa hiyo mwanaume kishavurugwa. Anakuja kwa sababu ya wajibu, anakuja kwa sababu ya kuna watoto hapo. Ndio kinachomrudisha. Ukiongea na wakina mama wanaopita kwenye hizo changamoto utashangaa sana. Yaani unaweza kujiuliza, huyu ni mtu au ni robot? Yaani unajiuliza, mama wewe unaishi na mtu, unaishi na robot? Maana anakusimulia vitu paka anasema mtu tu mwenye akili za kawaida hawezi kufanya. Yaani mwenye akili tu, yaani hauhitaji awe anamjua Mungu, hauhitaji awe anatoa sadaka, hauhitaji awe anaenda kanisani. Yaani yule tu mwenye akili tu zile za kiutu uzima tu za kawaida. Tunaenda sawa? Hata kama amekosewa bado hawezi kufanya hivyo. Lakini unakuta mtu anafanya hivyo vitu. Maana yake nini? Maana yake kuna kitu kwenye hiyo nyumba kimezimwa. Lazima kiwashwe tena.